Karibuni katika ibada ya leo. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ibada yetu inafanyika hapa Gikuni. Kanisa letu linaitwa Restoration Pentecostal Church RPC. Karibuni uwe na sisi katika vipindi vyote katika ibada ya siku ya leo. Asanteni sana.
Thank you.
zaidi Jehova. Na wale ambao hawakutoa Mungu wa Israeli Jehova, uweze ukawafungulia milango na madirisha Jehova ili waweze kupata na wakakutolea Mungu wa Israeli Jehova. Kila visirani vyote Jehova kuinuka Mungu wa mbinguni Jehova, kupinga watu wako Mungu wa Israeli. Ninaanza kukataa nikiharibu nikibomoa Jehova katika jina la mwanae Yesu Kristo Jehova. Kristo Jehova. Kila vipingamizi vyote Mungu wa Israeli kuinuka Jehova, madhabahu yote Jehova, vikao vyote waliokaa Jehova akanenea watu wako Mungu wa Israeli ili wasiweze kutoa. Ninaanza kukataa nikiharibu nikibomoa Jehova katika jina la mwanae Yesu Kristo Jehova. Kristo Jehova. O Mungu wa mbinguni, kupitia hii sadaka Mungu wa Israeli, fungua mtu mmoja Jehova. Fungua yule aliyefungwa Mungu wa mbinguni Jehova. Fungua yule Jehova asiyejiweza Mungu wa Israeli Jehova. Takasa Mungu wa Israeli Jehova kila mmoja Jehova. Na ubariki Jehova kila mmoja Mungu wa Israeli. Naomba ni machache nikiamini katika jina la mwanae Yesu Kristo.
Chapter 9, verse 14 and 16. Nataka kuzungumzia mtu mmoja ambaye alikuwa mfalme. Na katika utendakazi wa ufalme wake, alidharau kabila moja. Akaona hilo kabila haliwezi. Lakini kupitia kwa yule mtu mmoja ambaye alikuwa yeye amedharauliwa kabisa, aliweza kusimamisha mji. Kuna yeye mtu ambaye amepata aso 14 na 16. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaacha mfalme mkuu juu yake. Akauzuru, akajenga ngome kubwa ili kupiga. 16. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini kudharauliwa. Wana maneno yake hayasikilizwi. Na Bwana abariki amiko. Meandikwa hivi. Basi, kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule, lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Na Bwana alibariki andiko. Amen. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mmoja, akajenga ngome ambayo itawazuia wasije wakalitambua jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja na tamaduni zake, lakini maandiko yananiambia kwamba kulikuwa na mtu maskini sana, mtu wa hai, mtu ambaye alikuwa amedharauliwa, mtu ambaye hakuwa na msimamo. Watu walikuwa wanaona kwamba hana msimamo, lakini akawa na hekima
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niwaambie kitu kimoja. Si kwamba usome sana ndipo kuwe na hekima. Si kwamba ukuwe na mali ndio uelekeze. Hapana. Maandiko yananiambia kwamba palipoondokea mji mdogo ukawa na watu wachache, ya kwamba wakawa wamefika wakati wanaona ya kwamba wanaangalia mbele na nyuma yao. Maana ukianza kusoma kuanzia mwanzo, walifika wakati wakaona ya kwamba wamefika mwisho, wahana mali pa kwenda, wahana mali pa kutoka. Basi kukawa na mfalme mmoja ambaye aliingilia kati yao. Nataka nikwambie kwamba labda wewe Mkristo, kuna vita ambavyo unapigana navyo. Basi kuna mtu ambaye atakuja katikati yako aweke ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema ya kwamba kukatokea mfalme mmoja ambaye alikuja kujenga ngome katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi katika wale watu wachache, wale watu ambao walikuwa wamedharauliwa, kukawa na maskini mmoja ambaye alikuwa yeye akiongea kitu mtasikii. Ametambulika kuwa yeye ni maskini. Ametambulika kuwa yeye hana. Popote anapoenda kubisha anaambiwa yeye ni maskini. Biblia imeniambia kwamba akawa na hekima kidogo ambaye ilimuongoza kuokoa mji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikuambia kwamba ndani ya uchache wako kwa kiroho usione kwamba wewe ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mahali ambapo unaweza tengeneza. Kuna mahali ambapo unaweza elekeza na kuna mahali ambapo unaweza kufikisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusiwe watu wa kukata. Tusiwe watu wa kubabaishwa, tukue watu wa kusimama na kutatua na kujua shida inatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akaokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Sasa huyo ni mtu Mkristo ambaye ameshaelekezwa kutoka katika shida na mtu kutoka moyo haya ama mahali popote ambapo wapastahili. Baada ya kuelekezwa na kusimamishwa, anageukia yule mtu kumunenea mabaya. Shetani ashinde. Maana Biblia inasema kwamba baada ya yule mtu maskini kusimama na kukomboa ule mji, hapakuwa na mtu yeyote ambaye alisimama kwa kumkumbuka kwa tendo jema ambalo alitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzee asimame, haubiri, hafundishi. Kuna yule mtu ambaye alisimama akasema, basi ninakupongeza mzee kwa mafundisho mazuri. Maana unarudisha shukrani popote ambapo umepata mema. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jibu ambalo hatuna kama sisi wa Kristo. Tunataka tutendewe mema pasipo kurudisha wema. Bado tunataka tutendewe mema turudishe ubaya. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikisimama, nataka Bwana anaposimama, nataka mzee kanisa anaposimama, watu wamemdharau katika kijiji, lakini anaposimama kwa ajili ya kukomboa mji, kukuwa na watu ambao wanaenda wanamkaribia, wanamlaki. Anajiona kwamba anaenda hatua nyingine. Lakini kukitokea watu ambao wanaenda kumpiga mawe, basi hao watu wanamfinyilia chini. Wanamfinyilia chini wewe ukiwa unatazama. Na wewe ndio unamwambia kwamba hastahili afanye hivyo. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukue watu wa kulea. Tukue watu wa kuelekeza. Tukue watu wa kusimamisha.
na popote ambapo umesimamishwa kuwa mtu wa shukra. Kuna msema ambao unasema kwa tendo moja ambalo ulitenda leo, wakati ambapo utatenda tuko sabahi, wema wako wote ambao ulitendea watu utasabulika. Wanaongelea ubaya ambao umefanya nini? Umesababisha. Shetani ashinde. Lakini ndani ya maandiko, ukisoma Kumbukumbu la Torati, linakuambia kwamba basi hata kikombe kikiwa kichafu, kumbuka ulikunyia chai kilipokuwa kisafi. Bwana Yesu asifiwe. So tusije tukaone mabaya, tukaazame ndani ya mabaya. Tukumbuke yale mazuri, yale ambayo tulikuwa tunayapokea kabla mabaya kufika. Tukue watu wa kuomba, tukue watu wa kurudisha shukrani. Hata kama aliyefanya alikuwa mtu kutoka, tusiangalie jamii, tusiangalie rangi, tusiangalie kicheo, tuangalie kilicho ama alicho kisimamisha kilikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma mstari wa mwisho, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, lakini hekima ya maskini kudharauliwa, wala maneno hayasikizwi. Heri ni bora hekima kuliko nguvu. Ukiwa wewe ni Mkristo, wewe ni kiongozi, wewe ni mshirika ambao unatatua vitu zako katika nguvu, maandiko yanasema heri hekima kuliko nguvu. Nguvu itakupotosha. Utadhani unafanya kitu kizuri pasipo na hekima, kumbe unatekeleza katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba hekima ya maskini ilidharauliwa, lakini ilifanya matunda mji ukakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaache na jambo moja. Mungu utukuzwa kwa kitu ambacho kimedharauliwa. Mungu utukuzwa kwa kitu ambacho kimenuka. Kinakomboa mji mzima. Mungu amani awabariki. Tusimame. Nataka kuchukua programu hii. Nikaribishe idara ya uinjilisti. Waelekeze maombi ya mwisho na kufunga na kutamatisha kikao. Mimi nimechukua lako, wewe umechukua lako, tupate ulipo. Tunakuendeleza kwa ajili ya neno ambalo limepita mbele zetu. Tukitamatisha ibada yetu ya siku ya leo kwa ajili ya muda, watu wanatoka mbali, hatutaingia kwa kipindi cha unabii. Mtaturuhusu tu kwa ile maana kuna watu wanatoka mbali na inaelekea saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni damu, damu ya Yesu yasikie. Ewe Bwana unibarishe. Ewe Ewe Bwana.
tunakushukuru, tunakuabudu, tunasema ni asante. Tulipoanza ibada yetu ya leo Jehova, tulikualika tukakuita kwa kila kipindi mfano. Asante Jehova jire, maana tumekuona kwa kila jambo Jehova. Tumekuona kwa imiso, tumekuona kwa ushuhuda, tumekuona kwa wageni, tumekuona kwa nyimbo, tumekuona hata kwa neno Baba, tunakuti kuruka nyayoni mwako tukisema ni asante. Asante maana umekuwa mwaminifu, asante kwa mkono wako Jehova. Asante kwa kibali cha siku ya leo mfalme. Asante kwa uzima Jehova jire. Wacha jina lako likainuliwe na wacha jina lako likapewe sifa. Wacha neema yako ikatoshe mama ni mtakatifu. Mfalme wa ajabu unajua na unatambua Bwana. Nasi tunakabidhi tu mikononi mwako. Ukazidi kutawala na kutawalaki. Angalia kuna mwenye ako na hitaji Jehova. Na unajua hitaji la kila mmoja. Wewe ni nabii wa kila mmoja. Nasi tunakuandika mchana wa leo. Watu katawala hitaji la kila mmoja. Watu kasimame na kila mmoja. Angalia wenye wanalia miuba yuko. Angalia wenye wanalia misirani. Angalia wenye wanalia vita. Angalia wenye wanalia mishale. Nasi tunakataa kila kazi ya shetani. Mapanda yote ya kisa misirani katika jina la Yesu. Piswa, tunakemea roho mchafu kwa infusion misirani inuke kazini. Vita vyote mfano wa chafu. Mikataba yote ya kisa tunavunja tukibomoa. Piswa, tunakanusha kila misabaratiko kwa hizi ndoa Jehova. Kutoelewana mafarakano yote. Misingi waliozaliwa ndani. Misingi waliolenga ndani. Nasi tunakataa katika jina la Yesu. Piswa, tunakanusha damu ya kitovu Jehova. Piswa, tunakanusha majina walioitwa. Piswa, watu wasioa mtu asioleka. Piswa, watu wasiokaa kwa ndoa la amani. Piswa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Piswa, tunakemea pepo na magonjwa. Piswa, tunakemea pepo na maanchani. Piswa, watu za kisa kuinuka na kudai. Piswa, isirani kusunguka wapendwa. Piswa, ikosi kama zote za mauti. Piswa, machani za mapepo misukuma za wanadamu. Piswa, roho ya udhaifu, roho ya unyonge. Piswa, itendewe Kenya sana. Piswa, nadai kwa watoto misukuma. Piswa, napoza machani za makaburi kwa watoto. Piswa, kusa uchawi na uganga. Piswa, alama ya kisa, alama ya chicho. Piswa, alama ya pete ya mfame. Piswa, rosa manikolai. Piswa, marosa masajukayo. Piswa, marosa mana Yesu. Piswa, winuma na kudai. Piswa. Please, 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 please
wepo wa giza, inaenda wepo wa mateso. Acha milele saburi mocha,
Aleluya sana jana baba na kaboni. Shiha na msafu sharitsebe. Shiha na msafu sharishayene. Na busa ya za macha yaoba. Na kale kale macha cha basu choho. Alfa na sana basi kila kwa mate. Kwa mama wewe kokoko. Ama ndoko sana na cha. Na busa wa za kasa. Na busa ni yaoba. Na busa alfa na sana mibotira. Kuna mama za sija maya yaoba. Na nisi mimi kwa leo nchi. Shiha na sana sija za nchi. Na busa sija za wote atima. Saburi shina tatu. Yaoba dele mwani wache. Shiha na hoja hapa. Hazina za tanuyaka. Andrei kwa maskele chiri. Andrei mtige chulo nchi. Shikile hira hirie. Nye. Nete uchele mshu nchi rukutu. Nete shina vyata. Shio leneza halala. Imbibi yono sari mwanya. Wena mbeshwani mbeliko siku wache. Ope mbeguwa sari chanchi nchi nchi. Ika nukasu hala mkato kasusi. Na hale nyamu yuma yamba. Eme ikale mika papa yetu liye mikuni. Shina lako lichukusa. Falme wako uche. Mapenzi hako ya timiswe. Yuli halika mbo mikuni. Tupe na risiki zetu, tusamehe makosa yetu, tunayosamehe matukosea, usitutie majaribuni, tuepushe na nguvu, sababu ya mfalme, na utukufu, na nguvu, ni zako, hata milele baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, duniani kama huko mbinguni, tupe na risiki zetu, tusamehe makosa yetu, tunayosamehe matukosea, usitutie majaribuni, tuepushe na nguvu, sababu ya ufalme, na utukufu, na nguvu, ni zako. Hata vile baba yetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe. Falme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu. Tusamehe makosa yetu. Tunayosamehe watukosea. Usitutie majaribuni. Tuepushe na uovu. Sababu ya ufalme, na utukufu, na nguvu, ni zako. Hata in the grace of our Lord Jesus Christ. And the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Amen.